asalamualikum taala wabarakauh mpenda mtazamaji ndugu mwislamu karibu katika kipindi chetu hiki swala na salamu zimwendee na ali zake wa taarifu vipindi vinavyokujia ni kuhusiana na maadili akhlaq tunazungumzia zile sifa ambazo tunafaa kujipamba nazo na kinyume chake ni zile sifa ambazo tunafaa kujiepusha nazo tunapotaka fanaka katika ulimwengu allah subhanahu wataala ameiweka fanaka katika tabia njema katika akhlaq njema kwa hiyo tujizatiti kama waislamu tuhakikishe kwamba sisi tunaishi maisha matlub yanotakana na mwenyezi Mungu subhanahu Ta'ala kipindi kilichopita tulizungumza kuhusu mada muhimu sana kitmanusir kuficha siri kuhifadhi siri Yani kumhifadhia mtu siri zake unapokuwa umejua aibu ya mtu usiiseme mbele za watu usikwende ukaitangaza mbele za watu kwa sababu hii inamfanya anakosa heshima anakosa hadhi anakosa uso eh, mbele ya watu wengine kwa tuhakikishe kwamba siri zao ndugu zetu waislamu tunazihifadhi kama mtume alipokuwa akifanya akija akiambiwa siri nyuma ya pazia akija akiambiwa siri na mtu

na wewe kama mwislamu usitake kuingia katika maisha ya mtu ndani usitake kujua undani wa maisha yake ukataka kujua siri fulani kwa sababu hii ni kujipa mzigo ukishajua zile siri zake inakubidi wewe uzihifadhi zile siri zake na kama hutozihifadhi basi mwenyezi mungu subhanahu wataala atakuadhibu adhabu mbaya katika akhera yake kwa hiyo tujizatiti sana ndugu waislamu tujitahidi kadri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba siri za watu zimehifadhika tulizo nazo sisi na siri zetu pia zimehifadhika kutokana na watu leo nataka tuongee kuhusu kitu kinachoitwa alafu watasamuh eh? alafu yani ni vitu ambavyo vinaona ni, ni kusamehe na, ku, na kuachia vitu viende kama vinavyoenda yani ni, ni kuhakikisha kwamba wewe haki zako yani umeshuka chini umesamehe zile haki zako ili mwenzako aweze kufanya nini ku, kuendelea na maisha mazuri kwa mfano mtu amekutukana wewe ukamsamehe na ukalipuuza kabisa, kabisa kabisa lile ukampa udhuru yeye yeah, aendelee na maisha yake ni lazima sisi tuwe ni watu wa kuweza kusamehe na kufanya nini na kuweza kusahau mambo ili tuweze kuendeleza udugu wetu wa kiislamu allah subhanahu Ta'ala anasema katika quran bada audhu billahi minash shaitani lain rajim faman afa waaslaha faajruhu ala allah basi atakaye samehe na akatenda mema huyu malipo yake Mwenyezi ya mwenyezimungu subhanahu Ta'ala. allah subhanahu Ta'ala hajataka kusema analipa nini lakini amesema kwamba msamaha atakayesamehe mtu ambaye anaweza akasamehe basi mwenyezimungu ndiye anayeahidi kumlipa malipo yake katika maisha yetu ya kawaida sisi kama wanadamu tunakoseana kuna watu wanatukosea sisi nasi tunawakosea watu zaidi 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 sana sisi kuteleza kwetu kunatusababishia tunamkosea allah subhanahu wataala ili tuweze kuishi vizuri hatuwezi tukaishi na husda na visirani na visasi na chuki kwa sababu vitu hivi vinaurudisha nyuma mujtama na vinamsababishia madhara mwanadamu katika ngazi zake za kibinafsi na pia ngazi za kijamii hivyo tunafanyaje katika hali kama hizi tunapokuwa tumekoseana watu wanatakana kukimbia katika kusuluhisha tofauti zao wafanye suluhu wa aslaha wafanye suluhu wafanye wema wa kuleta suluhu katika maisha yao kwa kwa sababu wakifanya hivi basi mambo yatakuwa ni mazuri katika wataishi maisha ya raha wa watakao waaa yani atakaye samehe na akaleta suluhu ama akafanya mema basi huyu mtu malipo yake ayatarajie kwake Subhanahu wa Ta'ala. asiwe am, amekatatama malio atapata mungu subhanahu wa Ta'ala. kila tendo tunaloitenda kila amalitunaoifanya

Yani mpe excuse na udhuru kwamba huenda amefanya hivi sababu ya kitu, fulana, kitu, fulana, kitu fulana. kila wakati uwe, uwe unampatia udhuru ndugu yako muislamu kusudi tu mbakie kuwa na husiano mzuri wewe na ndugu yako huyu mnaishi katika jamii moja si muislamu pekee bali na wale pia wasiokuwa waislamu tukikishe kwamba sisi maisha yetu ni kuungana na kusamehanaukos sisi tujue kwamba tumeumbwa ni madhaifu na tunakosea na kwa sababu tumeumbwa ni madhaifu na tunakosea basi ni lazima maadamu tunaishi watu udhaifu wote huu udhaifu wetu ukija ukishikana lazima tutagongana ni kama majembe mawili shambani hayaachi kugongana lazima yatagongana nini si tuishi na chuki wakati makosano ni kawaida tunaweza tukasameheana tukarudi katika hali zetu za kawaida kwa nini tuishi na visirani na visasi wakati tunaweza tukasuluhisha mambo yetu vizuri sisi kama waislamu na tukaishi vizuri kwa kupendana faida inakuja kubwa sana kama watu ni wenye kusaidiana katika mujtama, kama ni watu wenye kupendana katika kwa kwa sababu hawa watu wataishi vizuri kwa amani hakutatokea vita vya kikabila hakutatokea vita vya kidini kwa sababu sote ni wa mwenyezi mwenyezi mungu tunamwamini mungu mmoja hakutatokea shida zozote baina ya wanajamii kwa nini kwa sababu sisi tuna misingi ya kiahlai ambayo inatuongoza moja ukiwa wa muhimu sana ni nini ni hii afu a kusameheana na kusahau tuliyofanyiwa na watu kujaribu kuelewana na watu kujaribu kusameheana sisi na watu tunamwomba mwenyezimungu msamaha kwa yale ambayo tumeyatenda je wewe hupendi ukasamehewe na mwenyezimungu shaka unapenda kusameana mwenyezimungu kwa nini wewe hujawa tayari kumsomehe mwenzako aliyokosea tahalau llah jipambeni kwa adabu za mwenyezimungu subhanahu wataala mwangalie mwenyezimungu adabu yake iko vipi kisha nanyi mfanye vile vile mjipambe na adabu yake mwenyezimungu subhanahu wataala allah subhanahu wa taala ameasiwa mara ngapi na bado anatoa hewa safi tu kwa hata hawa wanaomkana angalia dua katika dua ya rajab ya man arjuhu likuli khair amanu sakhathu inda kuli shar kuna sehemu inasema ya man yuti bil qalil. ya man yuti man salh ya man yuti man lam yas'aluhu wa man lam yarifuh ewe unayetoa kumpa yule aliye kuomba na bado pia unatoa kwa yule asiye kuomba na aslan hakujui bado we unampa huyu ni allah subhanahu wataala tujipambe na akhlaqi allah subhanahu wataala ni mwingi wa kusamehe ni ghafur sifa mubalagha yani ni mwingi wa kusamehe ni ghafar ni mwingi wa kusamehe ni rahim ni mwingi wa rehema allah ta'ala na sifa hizi sisi na kuzichukua sifa hizi tuzilete katika maisha yetu ya kawaida tuweze kufanya mambo ambayo allah subhanahu wataala afanye kwa sababu sisi sote ni madhhari ya allah subhanahu wataala sisi ni madhahiri zake allah subhanahu wataala hivyo tunatakana kujipamba na zile sifa zake allah subhanahu wataala ikiwa ni msamehevu sisi tuwe wakua wa kwanza wakuwa wasamehevu na tuitake radhi ya mwenyezi mungu subhanahu wataala tunapokuwa tunafanya hivi katika pindi viliopita nilitaja kwamba ni kuna uzuri wa kufanya biashara na mwenyezi mungu kiwa hatutafikia daraja ile ya wale wanaomwabudu mwenyezi mungu kwa sababu wamejua allah subhanahu wataala ni ahlan lilibada basi tu angalau tufanye naye biashara kwamba ninafanya hili ili wewe Mungu. tukiweza kuamiliana na allah subhanahu wataala kwa namnahii wallahi sisi tutakuwa ni wenye kufanikiwa kwa sababu allah subhanahu wataala anatutaka sisi tujipambe na sifa zake yeye yeye ni mwingi ni mpole ni raufu ni mpole je sisi ni wapole kwa watu kwahiyo mungu yeye anawahurumia watu anawahurumia waja wake na ndio maana kabla iya watu kuangamizwa allah subhanahu wataala anafanya nini anawatumia mitume ili aje awakoe kutoka na maangamivu isije kama maangamivu yao ni kwa sababu yake yeye mungu la bali ni kwa sababu yao wenyewe wamekataa kufata mwongozo ambao mwenyezi mungu hapa yanakuwa tena hii adhabu inayokuja ni kama ni neema kwa sababu lau wataendelea kuishi hivi basi labda alikuwa anaona kwamba kwa mabaya zaidi au ikaja ikawa ni adhabu kweli mwenyezi mungu kwa sababu amekasirika amechukizwa ame, ame na ha watu akataka kuwangamiza awaangalie tara lahu a inaweza kuwa mwenyezi mungu ametaka kweli kuwadhibu hawa watu kwa sababu ya ukaidi na ujeuri wao na wingi wa fisadi wao atake kuwaonyesha kwamba nyinyi nikiwaondoa nitawaondoa na hamtofanya chochote fahal tara lahum baqiya umeona wewe kwamba wamebakia chochote akisifu mungu hawa watu waliowaangamiza wama anzalna ala qaumihi minbaadihi min jundin min alsamai wama kunna munzilin kuhusu wale watu waliokuwa wakiwakadhibisha mitume na wakawaua mitume katika surat lyasin

ilikuwa ni ukelele mmoja tu allah subhanahu wataala kaziyao akaimaliza mara moja ukelele mmoja, mmoja. kwani tuwatumia wanajeshi angalia abraha alitumiwa majeshi vipi wa ndege wadogo wadogo wamekuja wakamsumbua wakamwangamizaash tunapokuwa sisi tunaishi katika ardhi hii ya Mungu subhanahu wataala tuwe ni wengi wa kumwomba mwenyezimungu msamaha kwa sababu yeye ni rahimu ye haadhibu mtu ila amemtumia bayana na amemthibitishia hoja amemsimishia hoja kwake na bado wakati huo huo anampatia nafasi ya kwamba baada ya kuwa wamefanya dhambi mimi nakupatia nafasi ya kuomba msamaha hapo nyuma tumesema kwamba tuhakikishe kwamba sisi mwenyezimungu hatufedhehishi siku ya kiama ni kwa nini Kusababu, si kwa sababu siku ya kiama matendo yetu yanabadilika yanakuwa na sura za akhira watu watakuja na sura za punda na sura sababu ya kwa atakuwa hii sura ya punda ni mlevi huyu. Ah, huyu kumbe alikuwa ni mfiti, mfitinishaji basi watu watakuwa wanajua ni aibu utakuwa huna sehemu ya kuweka wako lakini allah subhanahu wataala anakuambia kwamba una nafasi katika rehma yangu mimi upole wangu mimi mapenzi yangu kwako mimi kama mungu wako mwenyezimungu anasema kwamba nimekupa nafasi wewe uweze kufanya nini kutubu allah subhanahu wataala anahakikisha kwamba amekupa nafasi ya kutubu tubu ila llahi taubatan nasuha njooni mtubu kwa mwenyezimungu tauba iliyo ya kweli allah subhanahu wataala anawaita watu kuja kufanya tauba kwa nini kwa sababu anataka kuwasamehe anaanza yeye kuwa ni mwingi wa kusamehe kisha anatuamrisha sisi nasi tuje tufanye nini tuwasamehe waliotukosea umetuamrisha tuwasamehe waliotudhulumu basi nasi tutakuja kwako kwa, tumedhulumu nafsi zetu tunaomba utusamehe madhambi yetu tumwombe mwenyezimungu Ta'ala dua hizi kila wakati lakini atazikubali allah subhanahu wa Ta'ala ikiwa sisi ni wenye kusamehe yale ambayo tunakosea. tuwe ni wengi wa kusamehe kwa sababu utakaposamehe Mwenyezi Mungu ameahidi mtakaposamehe basi basi Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. kusame yani yeye atawasamehe zaidi. Kuna faida zaidi unazopata. Ah, mje wangu umeenda wa ukamsamehe mje wangu mwingine yani wewe wa umeenda ukamfanyia huruma mje wangu mwingine basi nami nakufanyia huruma ninakusamehe madhambi yako kwa sababu ya kitendo chako chema hiki eh, ulichokitenda allah ta'ala tupe taufii hii ya kuweza kuomba msamaha na tuwe ni watu wakusameheana katika jamii chuki nyingi tunizowekeana watu wanatukanana kabla hapo hakikisha kwamba wewe hujamkosea mtu wadabu kuwa wewe ni yule ambaye unatukanwa na si unayetukana watu alafu uwe ni mwingi wa kusamehe kwa sababu hii inakupandisha daraja na inakupa heshima katika mshtama na wewe unakuwa ni mtu mwenye kupendwa sana watu wamesilimu kwa sababu ya akhlaq hii ya usamehevu wa mtu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kile kisa cha yule Myahudi aliyekuwa kimwaga taka taka kwenye njia ya mtume kiweka uchafu ili tukumudhi mtume chuki aliyokuwa nayo na mtume na Uislamu kumudhi kila siku anamwaga taka taka kwenye njia ya mtume siku moja mtume anapita anapata hali ile imebadilika hakuna akiuliza ah, yule rafiki yetu ana yuko wapi yule mtu kaambiwa leo anaumwa basi kaambia masaba tendeni masaba akashanga ah leo nataka kumwambia huyu mtu ambaye kila siku anakuudhi akasema tendeni basi akifika kule akamsalimia akamwambia dua akamwambia ah tumekukosa leo hatukuoni katika shughuli zako za kawaida vipi una nini yule myahudi alipatwa na haya sana alipatwa na haya sana na inasemekana hii ilikuwa ni sababu ya yeye na kukubali utume wa Muhammad na kukubali wa Kwa sababu mtume alikuwa ni mwingi wa kusamehe angekuwa anasema kwamba ni sawa mnyezi Mungu zidi tena kumpa maradhi basi ingekuwa ni roho yake ni ngumu na labda huyu mtu asingeweza kuja na atan asingepata uongofu wa kiislam hivyo tujizatiti ndugu zetu tuichukue sifa hii ya mwenyezi mungu ya wingi wa usamehevu tuwe ni wenye kuwasamehe watu na kuwaachia haki zetu zile walizotudhulumu ili allah subhanahu wa taala naye atufanyie kama tulivyofanyia wengine wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh